hapo mpaka hiyo ECD ni kama umesema kuna tumeingiwa na hatari za hizi shule kuporomoka. Imeanza toka jiko, changamoto zetu. Jiko limeenda sahi na pia kuna haya madarasa hapa. Tunaona kuwa kuna hatari kubwa kwa watoto wetu waje wasome hapa. Kuna upungufu wa madarasa sahi. Compound ya shule inaenda yote. Imeanza chini paka sahi inaisha mali ambapo tuko hapa. Sasa naona hatari kuwa watoto hataweza kusoma shule kwa sababu inabidi sasa watu wafanye tupate huduma ya hali ya juu ama tupate msaada at least hawa watoto tutoke hapa tuende juu. Na hii shule yetu tunavyojua shule ilikuwa mbali sana hapa mahali ambapo tuko sababu kulikuwa na majengo hapa ya shule na kulikuwa na fence paka huko mbele pia kulikuwa na manyumba ya watu yameenda na maji na makaburi ilikuwa kule mbele na hapa tunavyoona hapa ofisi ya chifu ilikuwa pale lakini hivi sasa hivi iko katikati ya mto vile tunavyoona na tukiangalia saa hii shule mahali iko tumefikia na mahali tuko sisi ni hatua 10 tu shule ibomoke kwa hiyo hiyo ndio wasiwasi wetu kwamba shule yetu kwa hatarini na tungeomba msaada kwamba hii shule iweze kuhamishwa sehemu ambayo kwamba ni usalama kwa watoto wetu. Siko tayari kuwapeleka watoto Jumatatu kwa shule kwa sababu shule haina usalama. Shule imebomoka. Tunaomba serikali watutengee mahali tupeleke watoto mahali iko usalama wakaendelee na shule. Dakika hii kwa hatari hata wamama na watoto. Mafuriko yametutoa, tuko mahali hata si hatujui kwa tuko salama. Sababu hatuna chakula, hatuna manyumba, hakuna vyombo, hakuna chochote tuko nacho. Tumekimbia kama wakimbizi sasa. Na serikali watuangalie kutusaidia sisi. Watuweke kama watu wengine. Masikitiko makubwa ni kwamba Makere iko katika Tana River County. Na mto unakuja speed unaelekea kumaliza shule ya Makere. Na hatujaona governor, hatujaona waziri wa elimu, hatujaona senator kutembelea mambo kama haya. Wala mbunge wa area hii hajaonekana hapa Makere. Kwa hivyo ningetaka kusema kwamba viongozi wa county pamoja na mbunge pamoja na MCA wao bado mpaka sasa wanapuuza hii habari ya shule ya Makere. Hawachukuli muhimu na tunahakika kwamba haitamaliza wiki hii shule itakuwa imeanguka ndani ya maji. Kwa hivyo ninataka kutoa wito kwa wafanyikazi wa serikali ya county governor na kikosi chake kuzuru Makere kwa haraka iwezekanavyo. Kinyume na hayo tutakuwa tuna wasiwasi na serikali ya county kwamba inasherehekea kuanguka kwa shule ya Makere.